sisi kama watu wa Kenya kwanza, sisi wote, wote tunapea our president na makamu wake. Tunapea our president His Excellency William Ruto na makamu wake His Excellency Rigathi Gachagua. Tunawapea full and total and unconditional support as a leader wa nation. Na mimi nasema wao wakikuwa pale mbele, wengine wetu wote mpaka Dede Nyoro, tukiongozwa na rais wetu William Ruto na makamu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi wengine wote hapa chini, sisi ni watu wa mkono wa wadosi wetu, na kazi yetu ni kukuwashikilia kwa sababu tuko na nia na tuko na maono na tuko na plan ya kupeleka Kenya mbele, na haswa kiuchumi, kwa sababu Kenya ikinawiri, wa Kenya wote wanapata nafuu, na that is why we support our leaders.